Sasa leo tutasoma kuhusu watu walioshikwa kwenye mashimo, watu walioshikwa kwenye makaburi, kuna watu wameshikwa kwenye kuzimu. Kuzimu ina subsections. Kuna kuzimia juu, kuna kuzimia chini, alafu kuna kuzimia nchi. By chini inamaanisha kuna kuzimia maji. Alafu kienda kuzimia ya maji bado iko na subsection. Kuna subsection za ardhi pia, za nchi. Kuna zapata kuna mtu amefungia watu kwenye mapango, kuna watu wamefungiwa kwenye mapango, kuna watu wamewekwa kwenye chupa, kuna watu wamewekwa chini ya uvungu, kuna watu wamewekwa kwenye irizi, kuna watu wamewekwa kwenye mikoba ya watu, kuna watu wamefungiwa kwenye shanga. Hizi shanga hizi tunazivaa, wamefungiwa kwenye shanga. Kuna watu pia wamefungiwa juu, kuna kuzimia juu, kuna watu wamefungiwa. Ndio maana kuna malkia wa mbingu, kuna prince of the wa juu wamefungia watu. Watu wamefungiwa. Wachawi pia wanafungiaga watu, si ni wakala wa kuzimu. Kama shetani anafungia watu, ndio maana Biblia inasema watu walioshikwa kwenye bahari wataachiliwa ili wapate kuhukumiwa. Kuna watu wameshikwa, itoe nafsi yangu kwenye vifungo nipate kuhimidi. Kuna watu nafsi zao zimefungwa, itoe nafsi yangu kwenye vifungo, nafsi zao zimefungwa. Na si nafsi tu, kuna mikono imefungwa, kuna miguu imefungwa, lakini kuzimu. Unatembea, una mwili, lakini wewe hauko kwenye mwili. Umeelewa? You are walking. Mwili ni shelter, it's just a shelter. Ni nyumba ambayo roho inaishi ndani ya nyumba. So ule roho anaweza toka. Kiuhalisia tunasema amefariki, ametangulia mbele za haki. Mwenye nyumba ametoka. Mwili wa mtu fulani umebaki. Mwili wa dada fulani, mwili wa ndugu fulani. Yule ndugu ametoweka. So huu mwili unaweza eko na kitu tofauti. Karibu sana Jafeti. Unaweza roho, mashetani ama mapepo yanaweza ingia kwenye huu mwili. Na si mashetani peke yake, hata watu wanaweza ingia kwenye mwili. Kama basi watu wanaweza kuingia ndani ya mwili, basi aliye ndani ya mwili pia anaweza tolewa, anaweza kutolewa, akafungiwa ama akabadilishwa. Destiny swapping. Wewe ukatolewa, roho ikatolewa kuzimu, ikaingizwa ndani yako, ama pepo akaingia ndani yako. Mapepo yanaweza kuingia ndani yako. Roho za watu sio na mwili na miili wanaweza kuingia ndani yako wakakufungia ndani, ama unaweza fungiwa nje. Kuna watu wamefungwa kwenye mapango, kuna watu wamefungwa njia panda. Nafsi yako imefungwa. Ndio maana kitabu cha Isaya inasema 42, Isaya 42 mstari wa 22 nasema watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa. Watu hawa ni watu walioibiwa, ila wana mwili lakini wameibiwa. Unaongea na mtu lakini huyo mtu ana mwili, ni rafiki yako unamjua, ni dada yako unamjua, ana mwili unamuona, lakini ameibiwa na kutekwa, ila anatembea. Wamenaswa katika mashimo, wamewekwa kwenye magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana aokoaye, wala hakuna asemaye rudisha. Wamenaswa kwenye mashimo. Unatembea na mtu, wewe unayetembea, lakini kwenye ulimwengu wa roho umenaswa kwenye mashimo. Kuzimu umeshikwa. Roho yako imeshikwa. Na roho yako ikitoka, inatoka na nyota zako. Ndio maana unapata mtu amekuwa mwenda wazimu, unapata mtu amekuwa kipofu, nafsi yake imechukuliwa, amekuwa bubu, amewekewa magonjwa, amewekewa ufukara, amewekewa anasa, amewekewa tabia fulani fulani, ameshikwa kwenye makaburi, ameshikwa kwenye mashimo, ameshikwa kwenye magereza, amekuwa mawindo, wala hakuna aokoaye, wala hakuna aitaye. Umekuwa mawindo na hapajapatikana na mtu. Hakuna mtu ambaye ametumwa kukuambia toka kwenye mawindo, toka kwenye magereza. Yesu alikuwa anasema katika kitabu cha ukisoma kitabu cha Luka 4 chapter 4, Luka chapter 4 verse 18, ama Isaiah 61 verse 1, inasema Roho wa Bwana juu yangu, tena amenitia mafuta niwahubirie. Roho wa Bwana juu yangu, tena amenitia mafuta niwahubirie maskini habari njema, vipofu wapate kuona kwao, na walio kwenye magereza kupata kuachiliwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika.
watu walio kwenye magereza wapate kuachiliwa. Lakini hakuna mahali Yesu alienda kwenye magereza. Lakini wapo watu waliofungwa kwenye magereza, wapo watu waliofungwa kuzimu. Kuzimu kuna watu wamefungwa. Roho za watu zimefungwa, nafsi za watu zimefungwa. Lazima utoke. Lazima utoke. Kuna mtu anatembea, you are walking, lakini kwenye ulimwengu wa roho umefungwa. Unatembea, unaongea, una dada, una ndugu, lakini kwenye ulimwengu wa roho umefungwa. Wanangojea utimilifu wakati. Kuna siku ya wovu imepangwa juu yako. Wakishatumia nyota yako, wakihisi wanataka kukutoa kafara, unashangaa mtu fulani kafa ghafla. Kwa sababu gani? Ulikuwa umetekwa mateka, umewekwa kwenye masanduku, umewekwa kwenye machupa, umewekwa chini ya viti za watu. Kuna mtu wachawi wamechukua watu misukule. Misukule ni you've been taken captive. Unashangaa kuna dada amepotea, ndugu amepotea, na huko kwao wakazika mtu. Lakini kiuhalisia yule hajapotea, amefungwa in blood and flesh. Unaweza chukuliwa in blood and flesh. Kuna aina mbili za kuchukuliwa. Unaweza chukuliwa in blood and flesh, na unaweza chukuliwa kwa jinsi ya rohoni. Unanipata? Kwa jinsi ya rohoni. Wapo watu walizika migomba. Zile migomba zikanuizwa, zikabadilishwa, wakaona ni kama binadamu. Kama fimbo iligeuza ikawa nyoka pale Misri, na wale wachawi waligeuza ikawa nyoka. Basi hata wewe mwili wako unaweza geuzwa. Mgomba unaweza geuzwa ikakuwa mwili wako. Wewe ukachukuliwa, ukafungwa. Ukiwa ni blood and flesh. Kuna watu wamepotea katika hali tatanishi. Kuna watu hadi sasa hawajaonekana. Inasemekana walikufa, lakini kiuhalisia hawajakufa. Wale watu wamechukuliwa misukule, wamefungwa, wanatumikiwa. Na kuna njia nyingine ya kuibiwa. Unafungwa lakini kwa jinsi ya rohoni. Mwili wako wanauacha, lakini wanatoa roho yako. Wanatoa nafsi yako. Wakitoa nafsi yako, wanaireplace na kitu fulani ile mwili izidi kuishi. Roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Unanipata? Roho yako inatolewa, mwili unaachwa. Lakini ndo mwili ufanye kazi, lazima kuwe na kitu ambacho kitasababisha ile mwili ifanye kazi. Either mchawi anaingia ndani yako. Okay? Pepo linaingia ndani yako. Ndio maana unapata kuna wakati kuna vitu unang'ang'ana kuacha. Kuna watu they are struggling kuacha masturbation. Kuna tabia fulani unapenda watu wa jinsia moja na wewe. Uchafu, ufukara. Kuna tabia fulani you are struggling kuiacha. Tabia achana ufukara. Kuna tabia you are struggling kuiacha. Ni rahisi kujua kama umefungwa. Kuna tabia fulani. Biblia inasema Mungu ni roho, na palipo roho wake pana uhuru. Wewe hauna uhuru kwenye maisha. Kwa sababu gani? Umetekwa mateka. Umefungwa kwenye mashimo. Umewekwa kwenye machupa. Una mchawi. Wewe ndio chanzo cha pesa yake. Amekufunga. Ni spiritual spouse wako, amekumiliki, amekufunga kwenye mashimo, kwenye masanduku za kichawi. Amekutolea kafara, anakutumikia. Usiku anakutenda vile anavyotaka. Roho yako anaitoa, anaipeleka kwa paka. Yule paka unashangaa anatumika kufanya kazi za kishetani. Ndio maana kuna paka ukiwafukuza hawatoroki. Kuna mapaka wanalia kama binadamu. Wewe unatolewa, unaenda kufanyishwa uchawi, ila ujui. Ukienda kwenye kanisa Jumapili, pasta akisema naamuru kwa jina la Yesu wachawi waje, wewe unasonga pale mbele. Wewe si ujue ni mchawi, kumbe roho yako inatumika kazi za kichawi. Unatembea pale, watu wanakushangaa, kumbe dada fulani ulikuwa mchawi, lakini ila wewe ujui. Kuna watu roho zao zimefungwa. Ukianza kuwaombea, lazima kwanza waite wale watu waje kwenye mwili. Kwa kuwa ili joka likitoka kwenye ile mwili, kabla hujaita mwenye mwili, mwili utakufa. Na nipata mwili utakufa. Kuna wakati wewe haupo, joka ndo limeshikilia mwili wako. Haupo, mchawi, nyanya, ule mkuu wa ukoo ameingia ndani yako. Ndio maana unapata watoto fulani kwenye familia wanazaliwa, wakizaliwa
Unasikia watu wasema huyu ana tabia kama za nyanya yake aliyekufa maybe miaka 10 iliyopita ama miaka 7 iliyopita. Ana tabia kama za nyanyake. Si tabia kama za nyanyake, yule nyanya ameingia ndani yake. Anaanza kuishi maisha huyu mtoto. Na ule mtoto roho yake ikachukuliwa ikafungwa. Kuna madhabahu yalifanyika kwenye ukoo. Nyanya ama babu akapeana familia kwa shetani. Yaani wewe na mashetani mko na uhusiano wa moja kwa moja. Wakatoa kafara zao, wakasema watu hao wataishi, watakuwa na wafunga wetu. Watu hao wataishi lakini ila watakufa kwenye magonjwa. Kwa nini? Ni wetu hao watu. Mnafungiwa generation mzima. Mungu upatiliza wana maovu za baba zao hata kizazi cha 3 na cha 4 cha wale wanichukiao. Okay? Wanaingia ndani yako, wanakufunga. Wanakutoa kwenye mwili, wanakufunga. Unatembea lakini umefungwa. Unapata ajali. Kuna wakati tu fulani wakitaka kutoa kafara, unaweza kuwa unakata tomato ama unakata vitunguu vyako, unajikata. Unadhani umejikata kwa bahati mbaya. Mapepo yako na kiu ya damu yako. Kwa sababu gani? Wewe si umefungiwa. Unashangaa umepata ajali ghafla. Umejikata ghafla. Wanakunywa damu yako. Juu unadhani ni ajali. Kwenye ulimwengu roho there is no such thing kama ghafla. Kuna kitu cha ghafla kinatokea tu. Matukio hayatokei bure. Lazima yao yamepangwa kwenye ulimwengu roho. Yamepangwa kwenye ulimwengu roho. Lakini leo nataka tuvunje, tuharibu, tutoke kwenye mashimo, tutoke kwenye milki za kishetani, tutoke kwenye mikono ya simba, tuvunje makani ya simba. Ukisoma kitabu cha Wafalme wa pili, chapter 24, verse 14. Hapa ilikuwa na wakati wa utawala wa mfalme Yekonia. Wafalme wa pili, verse 24. Okay? Chapter 24 verse 14. Ni watu walikuwa wanachukuliwa, wanapelekwa uhamishoni wakati na mfalme wa Babeli alikuwa anatawala, ni mfalme Yekonia. Akawachukua watu wa Yerusalemu wote kwenda uhamisho, yani maafisa wote na wapiganaji, watu wenye ustadi wa ufundi wa uhunzi. Okay? Na uhunzi jumla yao walikuwa 10,000. Yani wewe umepatiwa nyota, ndio maana unaibiwa. Wanakufunga kwa sababu ya nyota yako. Ndio maana watu walikuwa wanapelekwa uhamisho ni mafundi stadi, ni watu mashujaa, watu wenye elimu, mafundi wahunzi. Umeshuka mbinguni na baraka zako. Wanakuangalia, wachawi wakikuangalia wanakuona nyota yako, wakiangalia wanaona hatima yako, wakiangalia wanaona nguvu yako, utakuwa rais, utakuwa mtu fulani, wanakupeleka uhamisho kuzimu. Kuna biashara za roho na mili za watu kuzimu. Ukisoma kitabu cha Ufunuo wapo. Let's go back to 50k before tuanze maombi. Wapo wanabiashara wanawinda roho yako. Biblia inasema sura yako sijielewi, tutaomba usijali Jack. Biblia inasema anawinda roho yangu kama vile mwindaji anavyowinda kware mlimani. Anawinda roho yako. Amekuwekea mitego kila mahali. Anawinda roho yako. Kama vile mwindaji anavyoinda kware mlimani. Yaani kuna watu wanakuinda, wakuchukue, wakufunge, wakuwekea tabia ambazo tabia za kishetani, unafungwa. Kuna watu unadhani uko salama lakini mikono yako ilifunga long time ago. Kuna watu uzazi wao ulipelekwa kuzimu, unatumikia kufanya kazi za kuzimu, ila rohoni umeibiwa, ila rohoni. Kuna watu wakilala usiku wanaamka wanajipata wako na matope kwenye miguu, walibebwa usiku in blood and flesh, wakaitwa. Wachawi wakija kwako, kuna ngoma wanapiga tundundu dandanda. Wakipiga ngoma pale wanakuita mtu fulani njoo. So wametoa kafara, njoo. Unakuja, unawafungulia mlango, wanakupeleka kwenye mapori, wanakuangisha, wanakufanyia vitu vya ajabu. Kama ni kufanyisha tendo la ngono wanakufanyisha, alafu unakurudisha mchana. Wewe unafunga nyumba yako mwenyewe, unaenda unalala usiku. Alafu wanakugeuza usiku hata hauonekani. Unakuja usiku unalala, unaamka umechoka. Unachoka mtoto wenyewe, ama una matope, unalala, unaamka asubuhi umechoka, ama wanakutoa kwenye roho. Basi roho ikifanyishwa kazi, ndio maana mwili unaamka kama umechoka.
Okay? But kila silaha itakayofanyika juu yako haitofaulu. Ama ulimi ambao utainuka kukuhukumu wewe, tutahukumu mkosa. Biblia inasema wakuliwa ataliwa, adui zako watafungwa, aliyekuteka nyara naye atatekwa, aliyekuja kukuinda naye atawinda. Leo kwa damu ya mwanakondoo tutavaa mamlaka. Biblia inasema tusikose kuzijua hila zao. Unaamka asubuhi umechoka. Unaamka asubuhi umenyolewa. Unaamka asubuhi wachawi wamekuja wamekuketia kwenye uso. Kuna wachawi kwa sababu wamezoea kuanga, wamezoea kuruka usiku, wanakuja tu wakiwinda roho za watu, wanatafuta nyota za watu, wanakupata wewe mtoto mrembo, wanakupata umelala, umejistiri vizuri, umelala vizuri, mtoto wenyewe wanakuketia kwenye uso. Unaamka asubuhi unasikia harufu ya vinyesi. Wachawi walikuja kukutembelea, unashangaa nyumba yako inanuka fani, ama unahisi usiku mchana unatembea unahisi ni kama uko na harufu ambayo sio yako. Wamekuwekea harufu mbaya. Wamekuvalisha nini? Wamekuvalisha uso ambao sio wako. Unashangaa, unafura miguu, kumbe miguu yako inatumika. Una uchungu siku zako za mwezi, kumbe uzazi wako unatumika. Umefungwa, lakini watu wengi hawajui, wanadhani matukio yanakupata bure bure. Matukio hayakupati tu, lazima kuna yule aliletaye, kuna yule anayezileta. Kuna mtu anayezileta. Matukio hayakupati bure tu. Na wachawi wanaweza geuka wakakuwa kitu chochote. Wanaweza geuka wakakuwa chochote kile, si ni roho. Hata sisi tunaweza. Ndio maana Biblia inasema wafanya malaika zake kama upepo na watumishi wake kama miale ya moto. Anaweza ingia ndani yako, akakufungia ndani ya mwili wako, akageuka akakuwa magonjwa. Si ni roho? Akageuka akakuwa chochote ambacho anaweza kuwa ndani yako. Ndio maana wakati unapokuwa unaomba, kumbuka kupiga mapepo, majoka, mashetani, wakuu wa giza, wafalme, alafu usisahau kupiga watu wasio na mwili ama majeshi ya watu waliokufa. Kuna watu wameshikwa kuzimu, ama mchawi hayuko kuzimu ila ako na mwili yuko hai, lakini usiku anatoka kwenye mwili wake, anatafuta watu wa kufunga. Akikupata wewe hujui kuomba, hujui kutumia mamlaka, anakuingia na kumiliki. Anaingia ndani yako, anaifanya nyumba yako, anafanya mwili wako unakuwa nyumba yake. Ndio maana Biblia inasema pepo mmoja akikutoka, akienda kizunguka, akuja apate nyumba yake ni safi, anarudi na wenzake wangapi? 7. Wachawi pia hivyo hivyo. Kama alikuwa ndani yako, amekumiliki, akakutoka, akaenda kufunga, akapata bado hujakaa vizuri na Mungu, anarudi na wenzake 7. Akirudi na wenzake 7, unakuwa na magonjwa tofauti tofauti. Kama ulikuwa unakunywa pombe, unaanza kutumia madawa ya kulevya. Unaanza kuwa umaskini unakupata. Nataka sasa tuingie kwenye maombi. Kuna watu wamefungwa kwenye mashimo, kuna watu wamefungwa kwenye makaburi. Ndio maana Biblia inasema katika kitabu cha Waibrania, Hebrews 13 mstari wa 3 unasema, wakumbukeni hao waliofungwa kana kwamba mmefungwa pamoja nao. Kuna watu wamefungwa. Leo tutatoka sisi wenyewe, alafu tutatoa watu wetu waliofungwa. Biblia inasema wakumbukeni hao waliofungwa kana kwamba mmefungwa pamoja nao. Safari ya mbinguni lazima tuwatoe wale wenzetu watoke kwenye vifungo. Lazima tuwatoe watu kwenye magonjwa. Lazima tuwatoe kwenye ushirikina. Lazima tuwatoe watu wamefungwa. Lazima tuwatoe, kila mmoja apate baraka zake, kila mmoja atoke na nyota zake, kila mmoja arudi na kila kitu chake, kila mmoja arudishiwe ndoa, kila mmoja arudi na baraka zake, arudishiwe utajiri. Ukiendelea kusoma kitabu cha hapo Waibrania bado wanasema na hao wanaodhulumiwa kama vile nyinyi nanyi mlivyo katika mwili. So kuna watu wanadhulumiwa katika mwili. Wao wanaodhulumiwa, hao wanaodhulumiwa. Kuna watu wanadhulumiwa uko katika mwili, lakini unadhulumiwa kwa magonjwa. Uko katika mwili, umefungiwa kwenye makaburi, umefungiwa. Ndio maana Biblia inasema aliyejichimbia shimo cha kina mpaka kuzimu, mkono wa Bwana utamfuata, na aliyejipandisha juu kwenye milima, mkono wa Bwana utamwangusha. Mkono wa Bwana si mfupi hata ushindwe kuokoa, masikio yake si mazito hata yashindwe kusikia. Leo tutawakamata, tutawavunja au wachawi waganga, kwa kuwa kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya wafalme, ni juu ya mamlaka, ni juu ya wakuu wa giza na majeshi ya pepo baya kwenye ulimwengu wa roho. Kuna wakuu tutawafunga, fyeka. Kuna wakuu tutawapasua, fyeka. Kuna wafalme tutawakamata, tutawapiga. Kuna majeshi ya pepo baya tutawakamata, tutawafunga, tutawavunja vipande vipande.
Kitabu cha Zaburi, Psalms 146 verse 7 inasema, huwafanyia hukumu walionewa, huwapa wenye njaa chakula. Bwana huwafungua waliofungwa. Huwafungua walio. So kuna watu wamefungwa lakini Bwana huwafungua. Kuna watu wameshikwa lakini Bwana huwafungua. Kuna watu wamefungwa na waganga lakini Bwana huwafungua. Leo tunatembea kwenye mamlaka ya damu ya mwanakondoo. Kama mko tayari kuomba, sema tuko tayari. Kama mko tayari, sema tuko tayari. Tulisema somo letu leo ni kutoka kwenye mikono ya mauti, ni kutoka kwenye mikono ya wachawi, ni kutoka kwenye madhabahu ya giza. Tuache kutembea kwenye madhabahu ya magonjwa, tuache kutembea kwenye madhabahu ya kushindwa, tuache kutembea kwenye madhabahu ya umaskini. Nataka tuvunje, tuharibu. Kawaida yetu tunapiga. Unapiga mchawi paka mchawi akipeleka jina lako kuzimu wanashangaa. Unapiga mganga paka mganga anasahau alikuwa anaenda kulia, inabidi anaenda kushoto. Leo nataka kuonyesha njia iliyo sahihi, njia ya uzima na milele. Nataka kuonyesha njia ya utukufu wa Bwana, maana imeandikwa. Maana Biblia inasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, tena amenitia mafuta kuwatangazia maskini habari njema, vipofu kupata kuona kwao tena, na walio kwenye magereza kupata kuachilia kwao. Kuna watu wamepofushwa, wamefungwa. Kuna watu kwenye magereza wameshikwa. Leo nataka tuwavunje, tuwapasue, tuwafyeke, pige kwa damu ya mwanakondoo. Sema, najitakasa kwa damu ya Yesu, najitakasa kwa damu ya mwanakondoo, najitakasa kwa damu ya mwanakondoo. Anza kujitakasa sasa, anza kujitakasa. Jitakase kwa damu ya mwanakondoo, jitakasa kwa damu ya mwanakondoo. Ile njia adui amekuja nayo ndiyo njia atakayoenda nayo, kwa damu ya mwanakondoo. Jitakase, kila kitu takaswa kwa damu, na pasipo damu hakuna ondoleo. Jitakase kwa damu ya mwanakondoo, najitakasa kwa damu ya Yesu, najitakasa. Ukijitakasa unaanza kuomba msamaha. Ukijitakasa unasema, naomba msamaha kwa ile nimeyafanya kwa kujua na pasipo kujua. Naomba msamaha Baba. Naomba msamaha kwa damu ya mwanakondoo. Naomba msamaha katika jina la Yesu Kristo. Anza kuomba msamaha sasa. Ukiomba msamaha, sema, navaa silaha za Bwana za vita, navaa kigao na ngao, navaa silaha za Bwana za vita. Imeandikwa, mimi ni mwana wa Mungu aliye hai. Unaombaje sasa? Sema, najitakasa kwa damu ya mwanakondoo, najitakasa kwa damu ya Yesu. Naomba msamaha kwa yale nimeyafanya kwa kujua na pasipo kujua. Najitakasa tena kwa damu ya mwanakondoo. Mimi ni mwana wa Mungu aliye hai. Navaa silaha za Bwana za vita. Anza kuvaa silaha za Bwana za vita. Sema, navaa kigao na ngao, navaa silaha za Bwana za vita, navaa mshipi wa vita kwa damu ya mwanakondoo. Anza kuvaa silaha za Bwana za vita. Anza kuvaa silaha za Bwana za vita. Uwafanya malaika zake kama upepo na watumishi wake kama miale ya moto. Vaa silaha sasa, vaa silaha. Ukivaa silaha, sema, naikamata anga kwa damu ya mwanakondoo, naikamata bahari kwa damu ya mwanakondoo, naikamata nchi na mashimo yake kwa damu ya mwanakondoo. Anza kuzikamata, maana wewe ndio mmiliki halali wa Bwana. Imeandikwa, na tumuumbe mtu kwa mfano wetu, ili aende atawale ndege wa angani, samaki wa baharini na vyote vilivyo kwenye nchi. Wewe ndio mtawala halisi, wewe ndio mtawala, wewe ni Masihi wa Bwana, wewe ndio rungu na silaha za Bwana za vita. Anza sasa, anza kuvaa silaha za Bwana za vita, anza kuvaa silaha za Bwana za vita. Tutavunja kwanza, tutavunja ngome, alafu tutavunja madhabahu, alafu tutawakamata waliotufunga, tutawapasua, tutawavunja, tutawateketeza, alafu tutavunja mikataba. Anza kuvaa silaha, sema, naikamata anga kwa damu ya mwanakondoo, naikamata bahari kwa damu ya mwanakondoo, naikamata nchi kwa damu ya mwanakondoo. Asante Solomon, kamata kwa damu ya mwanakondoo. Asante Nina, asante Jack, kamata kwa damu ya mwanakondoo. Kamata anga, sema, naikamata anga kwa damu ya mwanakondoo, naikamata bahari in Jesus name. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishi milele. Najitakasa kwa damu ya mwanakondoo, na watakasa watu wao kwa damu ya mwanakondoo, na watakasa kwa damu ya mwanakondoo. Imeandikwa, sisi ni wana wa Mungu aliye hai. Imeandikwa, kila kitu kwenye Torati utakasa kwa damu, na pasipo damu hakuna ondoleo. Na watakasa kwa damu ya mwanakondoo. Nikiomba msamaha kwa ajili yao. Imeandikwa, Mungu wewe ni nuru na giza halimo ndani yako. Lakini Baba, tukiungama dhambi zetu, basi Baba utatusamea na dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wetu. Leo tunaomba msamaha kwa damu ya mwanakondoo. Tunaikamata anga kwa mikono ya chuma, tunaikamata bahari kwa mikono ya chuma, tunaikamata nchi na mashimo yake kwa mikono ya chuma. Na vaa silaha za Bwana za vita, na vaa silaha, na pasua kila madhabahu iliyosimama juu yangu. Anza kupasua madhabahu, anza kuvunja ngome, anza kuharibu ngome na madhabahu, anza kuvunja
Anza kuvunja, haribu fortress zao. Vunja sasa, vunja madhabahu zao. Vunja. Aliyekuja kufunga ametengeneza madhabahu ndio akufunge, alafu akatoa kafara akakufunga pale kwenye madhabahu. Wale manyoka waliokufunga, yule babu waliokufunga, vunja madhabahu yake sasa. Anza kubomoa hata misingini. Bomoa hata misingini. Madhabahu ya magonjwa vunja, madhabahu ya kushindwa pasua, ngoa madhabahu, vunja in Jesus name. Vunja kwa damu ya mwanakondoo. Amekufunga usipate ndoa, amekufunga usipate kazi, amekufunga kwenye mashimo, amekufunga kwenye masanduku, amekuweka kwenye machupa. Vunja kwa damu ya mwanakondoo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishie milele. Navaa mamlaka tena kwa damu ya mwanakondoo. Navaa mamlaka kwa damu ya Yesu, na ikamata anga kwa damu ya mwanakondoo. Imeandikwa, umenipa mamlaka kanyaga nyoka na inge na kazi zote za ibilisi. Zile madhabahu na ngome zote za wachawi, zile madhabahu na ngome zote za kuzimu iliyoandama watu wao, nazikamata, nazivunja vipande, nazisaga kwa damu ya mwanakondoo, nazifika, naziteketeza na moto lao, naziteketeza. Maana neno lako li hai, neno lako lina nguvu. Kwa damu ya mwanakondoo, neno lako ni moto lao. Navunja kila ngome ya mauti, napasua ile ngome ya mkuu wa ukoo, naifika ile ngome ya mkuu wa ukoo wa mke wangu na familia yake, naikamata, naisaga, naipasua ile mkuu wa ukoo wa familia yao, naikamata, naivunja vipande, naivunja kwa damu ya mwanakondoo. Vunja madhabahu, pasua kwa damu ya mwanakondoo. Vunja, vaa mamlaka, vunja hiyo ngome, pasua kwa damu ya mwanakondoo, haribu kwa damu ya mwanakondoo, ponda madhabahu, vunja vipande. Wewe ndio chombo kipya kikali chenye meno, utavunja milima, utafikisha vilima nazo zitakuwa kama makapi. Vunja hiyo ngome, pasua ngome yao, pasua kwa damu ya mwanakondoo. Vunja kwa damu ya Yesu, haribu kwa damu ya mwanakondoo, vunja kwa damu ya mwanakondoo, vunja. Kamba za mauti zimekuzunguka, mitego ya kuzimu imekuzunguka, ulipata shida na mateso, lakini leo tumejua ila zao. Vunja hizo madhabahu, vunja kwa damu ya mwanakondoo, pasua. Leo lazima utoke kwenye makamba za kichawi, lazima utoke kwenye mikono ya simba, lazima uzime makani ya moto, lazima utoke kwa damu ya mwanakondoo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishie milele. Navaa mamlaka tena kwa damu ya mwanakondoo. Madhabahu yote yaliyotengenezwa juu ya watu hao, na yakamata. Madhabahu ya magonjwa yaliyotengenezwa, madhabahu ya kushikwa kuzimu, na ikamata, na teketeza, na achilia moto wa damu ya mwanakondoo, na achilia radi kwenye ulimwengu roho, na piga kambi za magonjwa, na zima moto wa magonjwa, na uzima huo madhabahu uliowashwa moto, na uzima kwa damu ya mwanakondoo, na isaga, na ipasua, na ifika, na ivunja vipande kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Mungu aliye hai. Kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu, nataka tuvunje mikataba, tunavunja mikataba, zile mikataba za kufungwa tunazivunja, mikataba za kushikwa tunazifyeka, mikataba zote zilizotengenezwa kuzimu tunaziharibu. Biblia inasema, sema neno nalo litageuzwa, fanya shauri nalo litabatilishwa. Nataka tuvunje mikataba in Jesus name. Unaombaje sasa? Sema, navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo, navaa mamlaka kwa damu ya Yesu. Mikataba yote iliyotengenezwa kwenye madhabahu na vunja, mikataba ya mauti na ipasua, mikataba ya magonjwa na ifyeka, mikataba ya ule mkuu na ikamata na ivunja, mikataba ya babu ukoo na ikamata na ivunja, mikataba ya mama ya kuzimu na ikamata na ipasua, mikataba ya dada ya kuzimu na ikamata na ipasua kwa damu ya mwanakondoo. Anza kuvunja mikataba, choma mikataba, ponda kwa damu ya mwanakondoo, vunja kwa damu ya mwanakondoo. In Jesus name, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo. Jeshi linapojipanga kupigana nawe, moyo wako hautaogopa, kwa kuwa mimi ndio Bwana Mungu wako niliyekukweza juu ya nchi ya Misri. Mungu anasema yeye ndio Bwana Mungu wako alikukweza juu ya nchi ya Misri. Vunja mikataba yote ya magonjwa, pasua kwa damu ya mwanakondoo, na wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na neno la ushuhuda wao, hata kupenda maisha yao hadi kufa. Kwa damu ya mwanakondoo imeandikwa, naweza yote kupitia Kristo yule akutiaye nguvu. Kwa damu ya mwanakondoo wewe ni mshindi zaidi ya mshindi katika yule akupendaye. Utamkanyaga mwananyoka, utamkanyaga mwana simba. Wewe umetoka Bosra, wewe umetoka Edom, umewapiga kwa ghadhabu, umewafunja kama chungu cha udongo. Vunja mikataba, vunja kwa damu ya mwanakondoo, pasua mikataba, pasua kwa damu ya mwanakondoo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishie milele. Navaa mamlaka tena kwa damu ya mwanakondoo, navaa mamlaka kwa jina la Yesu, navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo, maana nimepewa mamlaka. Mimi ndio rungu na silaha za Bwana za vita. Napiga hiyo mikataba iliyokaa juu yangu, naipasua mikataba juu ya watu hawa, na
naifyeka. Mikataba ya magonjwa, mikataba ya kushikwa kwenye magonjwa, mikataba ya kutembea kwenye laana ya giza, naipasua. Mikataba iliyotengenezwa ya weko kwenye magonjwa, mikataba ya ufukara, na pasua kila mikataba. I break all covenant of darkness kwa damu ya mwanakondoo. Vunja mikataba, vunja agreements zao. Pasua mikataba za magonjwa, vunjika. Mikataba ya kuzimu iliyotengenezwa juu ya mke wangu na familia yake, naipasua leo, naipasua, naifyeka, naikanyaga, inakuwa kama makapi, naifyeka, naivunja kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Mungu aliye hai. Vunja mikataba hiyo, vunja kwa damu ya mwanakondoo. Pasua mikataba, pasua kwa damu ya Yesu, vunja kwa damu ya mwanakondoo. Vunja kwa damu ya Yesu, vunja, pasua kwa damu ya mwanakondoo, pasua kwa damu ya Yesu. Mwana sio watu wasema na vunja mikataba. Nataka nione watu wanasema na vunja mikataba, na ponda mikataba, na teketeza mikataba. Karibu sana Feti, vunja, teketeza kwa damu ya mwanakondoo, haribu kwa damu ya Yesu. Vunja in Jesus name. Amekujia kwa magonjwa, leo mjie kwa jina la Bwana. Amekujia kwa ufukara, mjie kwa jina la Bwana. Bwana ni mtu wa vita, kwa damu ya mwanakondoo. Vunja, aliye mnyoge aseme mimi ni hodari. Vunja hiyo mikataba, pasua kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. Vunja kwa damu ya mwanakondoo. Nataka tuwakamate sasa, tuwakamate, tuwafunge. Mwizi anapokamatwa ataleta mara 7, lakini kwanza lazima umfunge. Amejifanya mwenye nguvu, hakuna mtu awaye yote awezaye kwenda kwa nyumba mwenye nguvu asipokumfunga. Lazima tuwafunge. Amekufunga, lazima tumfunge. Yeye na amekufunga kwenye masanduku. Ni mchawi, ni mama mchawi, ni dada mchawi, ni rafiki mchawi. Amekufunga. Umefungwa Tanzania lakini unaishi Kenya, umefungwa Kenya lakini unaishi Tanzania, umefungwa Burundi, umefungwa India, kwenye bara Hindi umefungwa, kwenye mito umefungwa. Nyota yako inatumika na wasanii, nyota yako inatumika na watu maarufu, nyota yako inatumika bungeni, umefungwa. Wewe unalala usiku unajiota kwenye bunge, lakini kumbe wewe ile nafasi ilikuwa ifaa kwa yako, lakini mtu amechukua nyota yako, amekufunga. Lazima tuwafunge. Tukiwafunga tutawapiga, tutawatenda kama tupendavyo kwa damu ya mwanakondoo. Unaombaje sasa? Sema katika jina la Yesu Kristo, navaa mamlaka tena kwa damu ya mwanakondoo, navaa mamlaka kwa jina la Yesu, na wakamata wakuu wa anga, na wakamata wakuu wa bahari, na wakamata wakuu wa nchi, waganga na waganguzi, wachawi, wakuu wa ukoo, na wakamata, na wafunga kwa pingu za chuma, na wafunga kwa damu ya mwanakondoo. Anza kuwafunga sasa, anza kuwafunga waganga na waganguzi. Wafunge aliyekuendea kwa mganga, funga aliyekuendea kwa mchawi, funga aliyekuendea kwa mwanga, funga kwa damu ya mwanakondoo. Anza kuwafunga in Jesus name. Funga kwa minyororo ya chuma, funga kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo. Jina la Yesu ni jina lipitalo majina yote. Leo tunapigana nao, tunateta nao, tunawakamata, tunawafunga. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishie milele Jehova. Navaa mamlaka tena kwa damu ya mwanakondoo, na wakamata wakuu wa anga, na wakamata, na wafunga wakuu wa bahari, na wakamata, na wafunga aliyekuja kunifunga, na mkamata, na mfunga kwa damu ya mwanakondoo. Na wakusanya kwa bahari, na wakusanya kwenye mito, wakuu waliojificha kwenye mapango, na wakusanya. Maana imeandikwa aliyechimbia shimo cha kina paka kuzimu, mkono wa Bwana utamtoa. Na wakamata aliyejificha kwenye mapango, na mkamata, na mfunga kwa damu ya mwanakondoo. Yule mama mchawi, na mkamata. Ule devil worshiper anayesumbua familia ya mke wangu na familia yake, na mkamata, na mfunga. Yule mwanamume, na mkamata, na mfunga. Ule mwanamke, na mkamata, na mfunga. Maana mimi ndio rungu na silaha za Bwana za vita. Nitapiga wafalme, nitapiga mataifa. Wakuu wa giza, na wakamata. Wenye mamlaka ya giza, na wakamata, na wafunga. Anayesumbua watu hawa, anayemsumbua Solomon, anayemsumbua Dori, anasumbua watu hawa, na wakamata, na wafunga kwa damu ya mwanakondoo. Anza kuwafunga sasa. Wafunge. Tuma malaika. Sema natuma malaika wa moto, natuma malaika awakusanye wote, awafunge waliojificha, walio na mwili na wasio na mwili, na wakamata, wafunge kwa pingu za chuma, wafunge kwa minyororo. Imeandikwa wafalme wao tutawafunga kwa pingu, na wakuu wao tutawafunga kwa minyororo ya chuma. Anza kuwafunga. Ukiwafunga, nataka sasa uwateketeze, nataka sasa uwaponde, nataka sasa uwasage, nataka uwatafune kwa meno ya chuma, nataka uwavunje kwa kwato za shaba, nataka uwadunge na pembe ya chuma. Maana
Biblia inasema umepatiwa pembe za chuma na ndivyo maisha yako yalivyo. Imeandikwa pembe zako zimeinuliwa juu kama nyati, utapiga mataifa mengi, utapiga, umepakwa mafuta mabichi. Huyu ni mwana wa Mungu anaomba, huyu ni jasusi la Mungu anaongea na baba yake kwa damu ya mwanakondoo. Sema na wapasua waganga waliowafunga, na wapasua wakuu wa nchi, na wakamata na wasaga, na achilia radi kwenye mengo roho, na achilia mawe kama alivyoachia Yoshua, na achilia radi kama alivyoachia Samueli, na tuma umeme wa damu ya mwanakondoo, maana neno la Mungu ni nyundo inayovunja miamba vipande vipande. Wavunje sasa, anza kuwavunja, anza kuwapasua. Mganga aliyekushika sana kwenye mashimo, mganga ama mchawi aliyekushika kwenye magonjwa, pasua huyo, pasua kwa mamlaka, pasua. Shetani amekusudia kuweka gerezani ili wajaribu kwa muda wa siku 10. Kataa leo, anza kumvunja. Ukizubaa utawekwa gerezani kwa muda wa siku 10. Ukizubaa watakufunga. Anza kuwapasua, anza kuwafyeka. Linda sana imani yako hata kufa kwa damu ya mwanakondoo, nayo utapatiwa taji la heshima. Leo vunja hiyo, vunja wachawi, vunja mikono milegevu ya waganga. Pasua kwa damu ya mwanakondoo. Kata vidole zao, zikate mikono yao, ikate kama vile Adoni Bezeki alivyokatwa vidole. Kata mikono ya waganga, kata mikono ya magonjwa, kata hiyo mikono, kata kwa damu ya mwanakondoo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishie milele. Unaombaje sasa? Sema Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishie milele. Navaa mamlaka tena kwa damu ya mwanakondoo. Navaa mamlaka, na wakamata wale wachawi, na waponda, na achia moto wa damu ya mwanakondoo, na wafyeka, navaa kigao na ngao, na wakamata, na wavunja vipande, na wafyeka kwa damu ya mwanakondoo, na uwezo wa Yesu wale. Vunjika mganga, pasuka kwa damu ya mwanakondoo. Haribika leo na kuharibu kwa moto lao, na kuponda. Ulikuja na umaskini, na kuponda na umaskini wako. Ulikuja kuiba nyota, na kufyeka na uwizi wako kwa damu ya mwanakondoo. Vunja, teketeza kwa damu ya Yesu. Wakamate, vunja, watende jinsi unavyotaka wewe, vunja, haribu, teketeza. Uwafanya malaika zake kama upepo, na watumishi wake kama miale ya moto. Unaweza geuka ukakuwa moto. Sema na geuka na kuwa miale ya moto, na wateketeza kwa damu ya mwanakondoo, na wateketeza. Anza kuwateketeza, anza kuwavunja. Nataka tuharibu silaha zao, zile silaha za magonjwa, nataka tuziharibu, alafu tuanze kutoka kwenye mashimo. Nataka tuharibu silaha za ufukara, tuziharibu, maana imeandikwa hakuna wezaye kwenda kwa nyumba ya mtu mwenye nguvu asipokumfunga. Akimfunga basi atamshinda, na atateka nyara silaha zake. Imeandikwa, mwanangu Dani, utakuwa kama nyoka kando ya barabara, utapiga kisigino cha farasi, na mpanda farasi ataanguka nyuma yako. Imeandikwa, Benjamini, utakuwa kama mbwa mwitu anayewenda mawindo mchana na jioni, anakusanya mateka. Leo kwa damu ya mwanakondoo, anza sasa, anza kuharibu sasa, anza kuharibu silaha zao, silaha za magonjwa. Vunja roho za magonjwa, pasua hiyo roho ya ufukara, pasua kwa damu ya mwanakondoo. Roho ya kuzuia ndoa, vunja hiyo roho, pasua hiyo roho ya mauti, pasua. Kama vile wana walivyoshiriki damu na nyama, ndivyo alivyo Yesu Kristo, ili kwa njia ya kifo akamshinda yule aliye na nguvu za mauti, yani ibilisi. Leo kwa damu ya mwanakondoo ameshindwa, kabla kwa msingi ya dunia ameshindwa huyo mshtaki wa watu wa Mungu, ameshindwa, ametupwa kwetu, lakini tutamkamata, tutamfika. Anza kuharibu sasa, anza kuharibu silaha za mauti, anza kuharibu silaha za mchawi, ziharibu kwa damu ya mwanakondoo. Na uwezo wa Mungu, napasua kila roho ya kutoka kuzimu, kila roho ya mauti, na ivunja, na ipasua, na iteketeza in Jesus name, kwa damu ya mwanakondoo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishie milele. Navaa mamlaka tena kwa damu ya mwanakondoo. Navaa mamlaka, kila roho itokaye kuzimu iliyoweka kwa ajili yangu, kila roho itokaye kuzimu iliyoweka kwa ajili ya watu hawa, kuzimu A, kuzimu B, kuzimu C, roho ya mauti, roho ya ufukara, roho ya kushindwa, roho ya magonjwa, na ikamata, na ipasua, na ifyekelea mbali, na vunjilia mbali, na ikanyaga, maana imeandikwa, mwana wa Adamu alidhihirishwa ili azivunje kazi ya ibilisi. Na zivunja hizo roho za kutoka kwenye bahari, na zipasua hizo roho za kutoka kwenye nchi kavu, na zipasua roho za magonjwa kwenye makamba, na zipasua roho za kushindwa zilizotengenezwa kwenye masanduku, na zifyekelea mbali, na zivunjilia mbali. Anza kuzivunjilia mbali. Sema nazipasua, naziangamiza, naziteketeza kwa damu ya mwanakondoo. Nazipiga leo, nazipiga kwa damu ya mwanakondoo. Imewadia utimilifu wakati, mimi ndio mwana wa Adamu, navunja kazi za ibilisi. Anza kuvunja, anza kupasua, anza kuharibu in Jesus name, kwa damu ya mwanakondoo. Anza kuvunja kila roho itokaye kuzimu, anza kufyeka, anza kuvunja, anza kupasua, anza kukanyaga
kuzikanyaga, anza kuziharibu, maana imeandikwa utawakanyaga waovu, watakuwa kama majivu chini ya miguu yako. Anza kuvunja kwa damu ya mwanakondoo. Pasua kila roho ya maji, pasua kila roho ya anga, roho itokaye kwenye anga, roho itokaye kwenye bahari, roho ya magonjwa, vunja roho itokaye kwenye miliki ya shetani ya juu, na ipasua kwa damu ya mwanakondoo, na ifyekelea mbali, na ivunjilia mbali, maana kamba za magonjwa zilinizunguka, leo napasua roho ya magonjwa, maana kamba za ufukara zilinizunguka, leo napasua roho ya ufukara, maana kamba za aibu zilinifuata, leo nazipasua kwa damu mwanakondoo na uwezo wa Mungu aliye hai. Anza kuvunja kila roho, anza kuharibu, anza kuteketeza. Nataka sasa tuvunje kafara zao, kafara za wale watu waliokuja kukuteka nyara. Nataka tuzivunje kafara zao, alafu tuanze kutoka kwenye mashimo, alafu tuanze kutoka na nyota zetu, alafu kila mmoja utajiita jina lako, utasema natoka. Lakini sasa nataka tuharibu kafara zao. Unaombaje sasa? Sema kwa damu mwanakondoo, na mamlaka kwa damu ya Yesu, na haribu kila kafara iliyotolewa juu yangu, na haribu kila kafara iliyotolewa juu ya shamba yangu, na iteketeza kwa damu ya mwanakondoo. Na piga kamba zao, na vunja fikra zao, na zifyekelea mbali, na zivunjilia mbali kwa damu ya mwanakondoo. Anza kupiga sasa, anza kuvunja, anza kuharibu kwa damu ya mwanakondoo, anza kufyekelea mbali, anza kuvunjilia mbali in Jesus name. Kwa mamlaka ya damu ya mwanakondoo, kwa mamlaka ya jina la Yesu, anza kuharibu, anza kufyeka, anza kuvunja kafara zao, vunja kwa damu ya mwanakondoo. Navunja mashingo zao kwa damu ya mwanakondoo, na haribu silaha zao. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishi milele. Nava mamlaka tena kwa damu ya mwanakondoo, nava mamlaka kwa damu ya Yesu, nava mamlaka tena kwa damu ya mwanakondoo. Kila kafara iliyotolewa juu yangu na ipasua, kila kafara ya damu ya kuku na ifika, kafara iliyotolewa na babu ya mang'ombe na ipasua, hiyo kafara ya magonjwa na iteketeza leo, na iteketeza na moto ulao, na ipasua, na haribu kila silaha, na haribu kila nguvu ya mauti, na haribu kila nguvu ya kafara, na vunja vipande, na isaga na ipasua kwa damu ya mwanakondoo. Vunja kafara zao, vunja kwa damu ya mwanakondoo. Teketeza kila mahali, teketeza kila kafara, vunja haribu, vunja haribu, vunja, teketeza kwa damu ya mwanakondoo. Vunja, usiogope. Sorry. Vunja usiogope. Pasua kwa damu ya mwanakondoo, pasua kwa damu ya mwanakondoo, pasua kwa damu ya Yesu, pasua kwa damu ya mwanakondoo. Vunja kwa damu ya Yesu, vunja kwa damu ya mwanakondoo, vunja. Roho ya Bwana juu yako. Wewe ndio Daudi leo, umepakwa mafuta mabichi, ataponda adui mbele zako. Anza kuvunja kafara, anza kuharibu kwa damu ya mwanakondoo. Haribu kafara za magonjwa, haribu kafara za kushindwa, kafara za kifukara, vunja, teketeza kwa damu ya mwanakondoo. Haribu in Jesus name, na uwezo wa Mungu leo. Vunja kafara zao, haribu kafara zao. Nataka sasa tutoke kwenye mashimo. Kuna watu wamefungiwa kuzimu, kuna watu wameshikwa kwenye mashamba, kuna watu unafanyishwa kazi usiku kwenye mashamba. Nataka tutoke kwenye mashimo, tutoke kwenye makana ya simba. Imeandikwa walizima moto, miliki za kigeni, walizima makali ya moto, wakafunga makana ya simba. Leo kwa damu ya mwanakondoo, nataka tutoke leo, nataka tutoke kwenye mashimo. Unaombaje sasa? Sema kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Mungu leo, na mamlaka kwa damu ya Yesu, natoka kwenye mashimo ya kuzimu, natoka na nyota zangu, natoka na mtoto wangu, natoka anayezuia na mfuata, na mkamata, na mvunja vipande. Walinzi wanaozuia na wakamata, na wapasua kwa damu ya mwanakondoo. Na vaa kigao na ngao, na wafyeka, na wateketeza mikono ya milegevu. Leo natoka, sema natoka na nyota zangu, natoka na gari langu, natoka na mtoto wangu, natoka na biashara yangu, natoka leo, natoka. Kama unajiita Feti, unasema Feti njoo kwa damu ya mwanakondoo. Feti njoo kwa damu ya mwanakondoo. Anza kujiita, anza kusema natoka, najiita njoo. Anza kusema natoka, najiita njoo kwa damu ya mwanakondoo. Watu hao ni watu waliibiwa na kutekwa, wamenaswa kwenye magereza, wamekuwa mawindo, wala hakuna aitaye, wala hakuna okoe. Anza kujiita sasa, Alex njoo. Natoka na mke wangu na familia yake, natoka na nyota zake, natoka na nyota zangu, natoka na watu hawa kwenye masanduku ya kichawi, na kuwa
miale ya moto na yapasua. Najitangazia niko huru leo, niko huru kwa damu ya Mwanakondoo. Natoka kwa damu ya Mwanakondoo. Natoka. Umeshikwa kama vile Wanaisraeli walivyoshikwa Babeli. Toka sasa, toka kwenye vifungo, zipasue kwa damu ya Mwanakondoo. Sema najaa, aliyeniweka kwenye chupa na ipasua vipande, aliyeniweka kwenye masanduku na ipasua vipande, aliyeniweka kwenye chini ya uvungu na iteketeza. Natoka na nyota zangu, natoka na mtoto wangu, natoka katika jina la Yesu Kristo na uwezo wa Yesu aliye hai. Anza kutoka sasa, anza kutoka sasa. Sema natoka kwenye vifungo za magonjwa, natoka kwenye vifungo za ule spiritual spouse aliyekuja kunifungia ndoa. Natoka kwa damu ya Mwanakondoo. Anza kutoka. Sema natoka in Jesus name. Natoka na afya yangu kwa damu ya Mwanakondoo. Natoka na nyota zangu kwa damu ya Mwanakondoo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishie milele. Navaa mamlaka tena kwa damu ya Mwanakondoo. Navaa mamlaka tena. Na watoa watu hawa, na watoa kwenye masanduku ya giza, na watoa kuzimu ya chini, na watoa wanatoka na nyota zao, na waita njonjo. Natoka nao. Leo wanatoka na nyota zao. Wanatoka kama vile Wanaisraeli walivyotoka na vitu vyao kule Misri. Nami natoka kwa damu ya Mwanakondoo. Natoka leo, maana imeandikwa kila silaha itakayofanyika juu yetu haitofaulu. Hiyo silaha ya magonjwa na ipasua. Tukitoka na afya, tukitoka na ushindi, tunatoka kwa damu ya Mwanakondoo. Anza kutoka sasa. Sema natoka. Ameniweka sawa, amenifungia sawa. Leo nampasua. Natoka kwenye vifungo za magonjwa, namfyeka. Natoka na utajiri wangu. Natoka, maana mali na fedha ni za Bwana. Anampenda ampendaye, amwombaye kwa bidii atamuona. Maana utajiri na heshima ziko naye, na mali inayodumu. Leo toka na mali. Toka. Amekufungia huko mahali fulani, unatoka na mali yake. Amekufungia kwenye masanduku, toka na mali yake. Toka kwa damu ya Mwanakondoo. Toka na dhahabu, kama vile Koleshi alivyo waruhusu Wanaisraeli wakaenda na zile dhahabu, wakaenda na mali ya fedha, wakaenda nazo Sayuni, wakaenda nazo Yerusalemu. Nasi tunatoka kama vile Wanaisraeli walivyotoka kwenye vifungo. Mimi natoka na nyota yangu. Natoka leo, natoka. Alex, njoo. Sema njoo kwa damu ya Mwanakondoo. Anza kusema njoo kwa damu ya Mwanakondoo. Njoo. Nyota njoo. Baraka yangu njoo. Natoka. Nyota yangu njoo. Gari langu njoo. Mke wangu njoo. Watoto wake njoo kwa damu ya Mwanakondoo. Anza kutoka ukisema njoo in Jesus name. Kwa damu ya Mwanakondoo. Njoo kwa damu ya Mwanakondoo. Leo tunatoka kwenye mashimo. Anza kujiita. Unaweza kuwa unatembea lakini umefungiwa kwenye miti chini ya mgomba. Unaweza kuwa unatembea lakini umefungiwa mahali kwenye magereza. Unaweza kuwa unatembea lakini umefungiwa, mikono yako imefungiwa. Ndio maana unapata mtu amekatika mkono, ndio maana unapata mtu amekatika mguu, ndio maana unapata mtu ako na saratani. Kumbe amefungiwa. Kuna pepo ametumwa ndani yake akageuka akakuwa magonjwa. Kuna pepo ametumwa ndani yake akageuka. Kuna roho ya mtu aliyekufa kitambo imeingia ndani yako akakufunga. Anza kutoka sasa. Anza kutoka. Ukitoka kumbuka kuna yule anayezuia usitoke. Unamtendea kama vile ulivyotendea wachawi. Unamtendea kama vile ulivyotendea ile madhabahu na kufyeka. Sema na kupasua na kuvunja. Anayezuia nisitoke na kukamata na kusaga. Anayezuia nisichukue nyota yangu na kukamata na kupasua na kufyeka ile mbali na kuvunja ile mbali na kukanyaga na kusaga. Leo natoka na afya yangu, natoka na uzao wangu, natoka leo, natoka vifungo za uzao na zipasua. Maana imeandikwa ile siri ya uasi kwa sasa inatenda kazi, lakini yupo jambo ambayo inazuia mpaka wakati itakapoondolewa. Wewe ndio rungu na silaha za Bwana za vita. Anza kutoka sasa. Anza kutoka. Kama kuna mtu rafiki yako unamjua amefungwa, sema nakuita njoo. Toka. Muamuru atoke. Amefungiwa kwenye magereza. Muamuru atoke na nyota zake, atoke kwa damu ya Mwanakondoo. Bomoa hayo magereza. Bomoa kwa damu ya Mwanakondoo magereza ya kishetani. Vunja magereza ya magonjwa. Pasua. Anayezuia usipate nyota yako, fyeka. Vunja. Vaa kigao na ngao. Toa upanga rohoni ambao neno la Bwana. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishie milele. Napa mamlaka tena kwa damu ya Mwanakondoo. Napa mamlaka kwa damu ya Mwanakondoo. Watu hawa tunatoka wote kwa pamoja. Tunatoka na nyota zetu, tunatoka na akili zetu, tunatoka na mikono yetu. Anayezuia, anayeleta
na uasi, ule mwana wa ibilisi na mkamata, na mpiga na upofu, na mfunga, na mvunja na mpasua. Achia watu wao. Leo wanatoka kwenye magereza ya kuzimu, wanatoka. Unani ewe mchawi mbele ya Zerubabeli, na kusawazisha na kufanya kuwa makapia, na kufanya ewe mkuu wa ukoo, na kufanya kuwa kinyesi kwenye inchi, na kufanya kuwa samari kwenye inchi, kwenye uso inchi, na kukanyaga unakuwa kama makapi. Ila kwa sasa watu hao wanatoka kwenye magereza magonjwa, wanatoka. Umewafunga sana, lakini imeandikwa kila silaha itakayofanyika juu yetu haitofaulu. Imeandikwa mwenye haki akaanguka mara 7 hatasimama tena. Imeandikwa tutamkanyaga mwananyoka, tutamkanyaga mwana simba. Kanyaga, wewe ndio uzao mwanamke. Ponda kichwa cha ibilisi ukitoka, ponda kichwa chake. Hiyo mikono ya magonjwa, hiyo mikono ya kufa, ponda kamba za magonjwa, ponda kamba za kushindwa, ponda. Ukitoka kwenye vifungo, toka kwa damu ya mwanakondoo. In Jesus, leo katika jina letu tunaleta kila kitu kwenye uongozi wa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo. Unatoka sasa. Anza kutoa watu wengine. Kuna watu wamefungwa, anza kutoa. Sema watu waliofungwa kwenye bahari na waita njoo. Watu waliofungwa kwenye anga na waita njoo. Watu waliochukuliwa misukule na waita njoo. Anza kutoa wengine. Tunatoka wote. Ndio maana ukisoma kitabu cha Waibrania, ukisoma kitabu cha Waibrania inasema tuwakumbuke watu waliofungwa. Kuna watu wamefungwa, inapasa tuwakumbuke. Wakumbukeni hao waliofungwa kana kwamba mmefungwa pamoja nao. Anza kuwatoa watu. Sema katika jina la Yesu Kristo na uwezo wa Mungu, watu waliofungwa kwenye bahari na watoa, watu waliofungwa kwenye anga na watoa, watu waliofungwa na wachawi na watoa, roho za watu zilizofungwa na zitoa, watu wote kwenye masanduku ya giza na watoa. Anza kuwatoa wengine. Ukiwatoa, kuna dada zako wamefungwa, wanatoka. Fika aliyofungwa, pasua aliyofunga, wateketeze. Vaa silaha za Bwana za vita, vaa silaha za Bwana za vita, wapige. Anaizuia, vunja. Ukitoa watu, kuna watu wamefungwa, wamekaa kwenye hospitali. Anza kuwatoa watu kwenye bahari na waita njonjo, watu walioshika kwenye bunge na waita njonjo, watu waliofungwa, familia watu hawa waliofungwa kwenye anasa na waita njonjo. Njoo kwa damu ya mwanakondoo. Watu waliokufa na roho zao zimenaswa kwenye masanduku, roho zao zimenaswa kwenye bahari, roho zao zimenaswa kwenye mashimo, nazitoa naita njonjo. Njoo kwa damu ya mwanakondoo. Hazitatumika kuumiza watu wa Mungu, hazitatumika kuwafunga watu wa Mungu, hazitatumika. Nakataa Jehova, nakataa watu hawa, roho za watu zitumike kuumiza watu wengine. Nakataa kwa damu ya mwanakondoo. Maana imeandikwa mtu akifa anangojea hukumu. Aliyefunga roho yake na mkamata, aliyechukua watu msukule na mkamata, na kufekelea mbali na kuvunjilia mbali. Achia watu kwenye bahari, achia watu kwenye inchi, achia watu kwenye anga, achia kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. Namtoa. Anza kutoa mama yako, anza kutoa mtoto wako, toa uzazi wako, toa wale watoto wajao, watoe kwa damu ya mwanakondoo. Kile kizazi kichao kinachokuja, kitoe kwa damu ya mwanakondoo. Usidhani hata kama una mtoto wako yuko anangojewa kizaliwa aende afungwe. Anza kutoa pia mtoto wako, anza kutoa mume wako, anza kutoa rafiki yako. Watu wamenaswa kwenye makaburi, leo tunatoka. Imeandikwa, kumbukeni watu waliofungwa ni kama tumefungwa pamoja nao. Kuna watu waliodhulumiwa wamefungwa, kuna watu wanaumia wamefungwa, kuna watu hawajijui wamefungwa. Amekuwa umeenda wazimu, kumbe amefungwa kwa damu ya mwanakondoo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, natoa watoto hawa, natoa watoto hao, na watoa watoto waliozaliwa na wale ambao hawajazaliwa, na watoa kwenye masanduku ya giza, na watoa kwenye vifungo kwa damu ya mwanakondoo, na watoa wamenasa kwenye magonjwa, na wajia kwa jina la Bwana. Amewanasa kwenye ufukara, na wajia kwa jina la Bwana, na wafekelea mbali, na wavunjilia mbali wachawi, waganga waliosimama kushindana na watoa, na kupasua na kufyeka na kuharibu na kuteketeza. Nikitoa roho za watu zilizonasa kwenye mabunge, nikitoa roho za watu zilizonasa kwenye maji, kwenye mito. Anayetumia roho za watu kupata utajiri na kukamata, anayetumia roho za watu hawa kupata pesa na kukamata na kufyeka. Mwizi anapokamatwa analeta mara 7. Anza kumwambia, umetumia nyota yangu, leta mara 7. Umetumia akili yangu, leta mara 7, na kufyekelea mbali na kuvunjilia mbali. Umetumia kupata utajiri, leo na kukamata
ukamata ule utajiri na unyakua kwa damu ya mwanakondoo. Unani wewe mbele ya Zerubabeli? Wewe ndio Zerubabeli. Mwambie leta mara 7. Ewe mwizi, nimekukamata, leta mara 7 kwa damu ya mwanakondoo na uwezo kwa damu ya Yesu. Waliofungiwa kwenye ulevi, anza kuachia. Kuna watu wamefungiwa kwenye magonjwa, anza kuachia. Kuna watu wamefungiwa kwenye uasherati, anza kuachia. Roho za watu, kuna watu wamekufa, roho zao zimefungwa, mwili umeoza lakini roho imefungwa, anza kuachia. Kuna watu wamefungwa kwenye makaburi, watu waliofungwa kwenye makaburi, watu waliofungwa kwenye mito, watu waliofungwa kwenye bahari, watu waliofungwa Pasifiki, watu waliofungwa bara Hindi. Na achia moto, uwakusanye, uwalete kwenye uongozi wa damu ya mwanakondoo. Maana imeandikwa, ingawaje tunaenda katika damu na nyama, hatufanyi vita jinsi ya damu na nyama, maana kupigana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya wafalme, ni juu ya mamlaka na majeshi ya pepo. Na wakamata majeshi ya pepo wabaya, na wakamata walioshika watu kwenye bahari. Na amuru achia watu kwenye bahari, achia watu walioshikwa na vizazi vyao, achia kwa damu ya mwanakondoo. Anza kuambia, ewe bahari, achia watu, ewe bunge, achia watu, ewe nchi, achia watoto wangu, achia mke wangu, achia familia yangu kwa damu ya mwanakondoo. Ewe mwizi, na kufyeka na kuvunja vipande kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. Natoka kwa damu. Achia watu. Ewe bahari, achia watu. Ewe anga, achia roho za watu. Ewe inchi, achia. Anayezuia na kufyeka ule mshtaki wa maisha yangu na kupasua ule mshtaki aliyekuja kunifunga na kufyeka ile mbali na kuvunjilia mbali na kuvunja na kukanyaga. Leo ni maombi ya vita. Leo ni maombi ya wana wa Mungu aliye hai. Sisi ni warithi pamoja na Kristo. Tumebarikiwa sisi kwa baraka zote katika ulimwengu wa roho kwa damu ya mwanakondoo. Bahari, achia uzao wangu. Anza kumwambia bahari, achia uzao wangu. Kuzimu ya bahari, achia watoto wangu, achia fedha zangu, achia mali yangu, achia kazi yangu, achia kuzimu ya nchi, achia kuzimu iliyo kwenye mapango, achia kwa damu ya mwanakondoo. Leo unaniachia. Ulitoa kafara chini ya miti, ulitoa kafara kwenye bahari, ulitoa kafara, ukarusha mayai kwenye bahari, ukaingia kwenye miji ya bahari na kufuata na kukamata na kupasua na kuapisha. Achia maisha yangu. Ulitoa kafara zako kwenye milima na kukamata. Hautonifunga mimi kwa damu ya mwanakondoo. Wakuliwa ataliwa, adui zangu watafungwa, aliyekuja kuniteka nyara naye atatekwa. Umetoa kafara kwa malkia wa mbingu na wakamata wewe na malkia wako na kuvunjilia mbali na kupasulia mbali. Achia anayezuia baraka zangu, achia asema Bwana wa mabwana kwa damu ya mwanakondoo. Natoka kwenye maji ya damu ya mwanakondoo. Namtoa Monica kwa damu ya mwanakondoo. Kuzimu ya bahari, achia maisha yangu. Kuna watu wanalala, wanaota wako chini ya bahari, wanafungishwa ndoa. Kuna watu wanalala, wanaota wako kwenye mapori, wanalima. Kuna watu wanalala, unaota unanyonyesha mtoto, kumbe mtoto ni pepo. Unanyonyesha pepo, unanyonyesha joka. Usiku unatumiwa, baraka zako zinaenda. Usiku unatumiwa, unaota unalishwa chakula, kumbe unalishwa kafara zao. Kwa sababu gani? Wamekufunga. Kwa sababu gani? Wamekufunga. Na kila ukiota kula, unaota kuna watu wengine pia wanalishwa. Anza kuamuru kwa damu ya mwanakondoo. Aliyefungiwa achie. Aliyefungiwa sema, natoka na familia yangu, natoka na mtoto wangu, natoka na kazi yangu, natoka. Ewe babu wa kitambo, achia maisha yangu. Ewe nyanya mchawi, achia na kukamata na kufyekelea mbali na kuvunjilia mbali kwa damu ya mwanakondoo. Amekuja kama ameficha sura yake. Leo katika jina la Yesu Kristo, unaombaje? Sema, na kukamata, na vua ile umbo lako, na kukamata na vua kwa damu ya mwanakondoo. Leo utaonekana kwa sura yako yenye halisi, utaonekana kwa sura yako kwa damu ya mwanakondoo. Vunja kamba zao, haribu kwa damu ya mwanakondoo. Teketeza kwa damu ya mwanakondoo. Vunja, haribu kwa damu ya mwanakondoo. Leo tunavunja. Today we are wreaking havoc. Today tunaharibu kila kitu. Today tunavunja chombo chao. Today tunatoka kwa pamoja kwa damu ya mwanakondoo. Anza kuharibu. Vunja familia iliyoshikwa. Vunja hizo kamba. Toka. Wamekuzunguka kwa magonjwa, mitego. Mungu ni Mungu wa kuokoa, na njia za kutoka mautini ziko naye. Kuna watu kwenye mauti ya magonjwa. Kuna watu wamewekwa chini ya madhabahu, wamewekwa chini ya kafara zao. Kuna watu wanatembea kwenye laana, wapatiliza wana maovu za baba zao, hata kizazi cha 3 na cha 4 cha wale wanjukiwa. Leo tunakataa. Sema, nakataa kutembea kwenye laana, nakataa kutembea kwenye magonjwa, nakataa kutembea kwenye ufukara, nakataa mtoto wangu ashikwe kwenye anasa, nakataa familia
familia yangu ishike kwenye anasa, nakataa nyumba yangu ikuwe nyumba ya waganga, nakataa. Ewe joka uliyekuja kula ndoa na kufyekelea mbali, ewe joka uliyekuja kunifunga na kupasulia mbali, ewe joka, I destroy you by the blood of Jesus. Nguvu zote za giza vunja, teketeza kwa damu ya mwanakondoo. Kwenye ulimwengu roho ukisema na wafuata, unawafuata. Kwenye ulimwengu roho ukisema na pasua, unawapasua. Ndio maana usiku utamwona mchawi anakujia kwa mapanga, utaona mchawi anakuja anajaribu kukudunga sindano, anajaribu kukutoa meno ili uache kuomba, anajaribu kukukatakata atoe kafara. Leo kwa damu ya mwanakondoo atakatika yeye kwa damu ya mwanakondoo. Kwa damu ya mwanakondoo. Nakataa kutembea kwenye laana za kichawi. Kataa kwa damu ya mwanakondoo. Kataa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo. Tunamaliza in the next 10 minutes. Nataka sasa tuombe, tuanze kudai vitu zetu, tuanze kuamuru nyota zetu zingae. Anayefuata nyota yako ili akuvunje, anayefuata nyota yako ili akushike, apasuke vipande, avunjike kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. Unaombaje sasa? Kwa damu ya mwanakondoo, katika jina la Yesu Kristo. Leo naamuru baraka zangu zingae, naamuru nyota yangu ingae, naamuru kwa damu ya mwanakondoo biashara yangu ingae kwa damu ya mwanakondoo. Yoyote ananifuata ili afunge biashara yangu na kudondosha leo na kufyekelea mbali, anayezuia. Kumbuka ukiomba kuna yule anayezuia, pasua, songa mbele, chukua, teka nyara, vunja, teka nyara, mlete kwenye chini ya uongozi wa Kristo. Leo sema kwa damu ya mwanakondoo, naamuru nyota yangu ingae, naamuru nyota yangu ingae. Nguvu zote za uovu naziteketeza, nguvu zote za magonjwa naziteketeza kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. Anza kuamuru sasa, nyota yako ingae in Jesus name, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu. Nyota yako ingae. Umetoka kwenye magereza, sasa nyota ingae. Umetoka kwenye vifungo, sasa nyota ingae. Umetoka kwenye mashimo, sasa nyota ingae. Biashara yako ingae, mali yako ingae, familia yako ingae kwa damu ya mwanakondoo. Anza kuamuru, nyota yangu ng'aa kwa damu ya mwanakondoo, ionekane na wafalme. Aliyekuja kunisaidia adhihirike sasa, anayenifuata kunifunika apasuke vipande, anayefuata kuniletea magonjwa apasuke vipande. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, navaa mamlaka tena kwa damu ya mwanakondoo, navaa mamlaka katika jina la Yesu Kristo, navaa mamlaka katika damu ya mwanakondoo. Naamuru nyota yangu ya biashara ingae, naamuru nyota yangu ya ndoa ingae, naamuru nyota ya mke wangu na familia yake ingae kwa damu ya mwanakondoo. Leo wanatoka kwenye mashimo, wanatoka kwenye magereza, naamuru nyota za watu hawa zingae kwa damu ya mwanakondoo. Yoyote ama anawafuata ili kufunika nyota zao, na wapasua, na wafika, na wavunja, achia nyota zao zingae, achia. Yoyote anayefuata nyota yake kwa ubaya apasuke vipande. Naweka sheria kwenye ulimwengu roho, yoyote atakayejaribu kushika nyota yake avunjike, apasuke, aangamie, atahayarike na kuaibike. Imeandikwa, anayeshindana na Bwana atapondwa kutoka mbinguni. Bwana ataachilia radi, na achilia radi kwa yule anayefuata nyota yangu ili aiharibu, na ichilia radi kwa yule anayefuata nyota toa ile haribu, na fieka kamba zao, na vunja, na wafingilia mbali, na wapasulia mbali. Achia nyota yao ingae, nyota ya biashara, nyota ya uzazi, nyota ya kazi ingae, nyota ya maisha yake ingae kwa damu ya mwanakondoo. Maana Baba umetubariki sisi kwa baraka zote kwenye ulimwengu roho. Endelea sasa kuamuru, naamuru nyota yangu ingae katika jina la Yesu Kristo, naamuru nyota yangu ingae in the name of Jesus. Kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu. Nataka sasa tujenge madhabahu. We are finishing in the next 7 minutes. Nataka tujenge madhabahu ya chuma ya damu ya mwanakondoo. Akija adui anatahayarika na kuaibika, anaanza kuyayuka, anaibika, anakwenda kama kwa kufadhaika, anakwenda kwa kuchechemea. Leo kwa damu ya mwanakondoo, I command in the name of Jesus, kwa damu ya mwanakondoo. Unatumia damu ya mwanakondoo, unatumia jina la Yesu. Unatumia damu ya mwanakondoo, unatumia jina la Yesu. Unasema imeandikwa, mimi ndio mwamba ambaye kala Bwana limejengwa, na malango ya kuzimu hayatanifikia. Narudia tena, imeandikwa, mimi ndio mwamba ambaye kala Bwana limejengwa, na malango ya kuzimu hayatanikaribia. Leo najenga maisha yangu, najenga kwa damu ya mwanakondoo. Maisha yangu najenga tena katika jina la Yesu Kristo. Biashara yangu najenga, mke wangu namjenga, familia yake naijenga. Anza kujenga madhabahu mapya, kama vile Gideoni alipasua madhabahu akajenga
akajenga madhabahu, akatoa kafara za damu ya mwanakondoo, kafara zake zikakubalika. Anza sasa kujenga, sema najenga, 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 najenga madhabahu mapya ya ushindi, najenga madhabahu mapya ya afya, na yajenga. Anza kujenga madhabahu, anza kuyajenga sasa. Jenga madhabahu. Ukijenga madhabahu pia unaweka ulinzi wa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. Anza kujenga madhabahu. Jenga, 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 usiogope. Jenga kwa damu ya mwanakondoo. Jenga, usiogope. Jenga. Mbona sioni watu wanajenga? Nataka nisikie watu wanajenga. Jenga, najenga madhabahu mapya. Thank you sana Lydia Malemba. Najenga maisha yangu kwa madhabahu ya damu ya mwanakondoo. Thank you sir. Thank you so much Feti. Jenga kwa damu ya mwanakondoo. Jenga madhabahu mapya. Jenga kwa damu ya mwanakondoo. Jenga. Nataka watu wajenge. Watu watano ikiona wamejenga, na mimi nashindilia. Najenga ukuta wa shaba, nikivunja mikono yao milegevu, nikiharibu mikono ya adui, nikifyeka. Maana Baba ametuita kwa jina lake. Watu waliotuita kwa jina lake, tukiungama dhambi zetu kutoka mbinguni, ametusikia, ametusamea na makosa yetu, akatusafisha na udhalimu wetu. Lakini sasa tunajenga. Tumetoka Babeli, tunajenga madhabahu mapya ya damu ya mwanakondoo. Walifurahi walipoona timazi kwa mkono wa Zerubabeli kwa damu ya mwanakondoo. Jenga madhabahu, jenga kwa damu ya mwanakondoo, jenga kwa damu ya Yesu. Jenga kwa damu ya mwanakondoo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishe milele, napa mamlaka tena kwa damu ya mwanakondoo. Sifa na utukufu ni zako. Umenipa mamlaka ya kukanyaga nyoka na inge na kazi zote za ibilisi. Umenifanya kuwa kuhani juu ya mataifa, ili kuvunja, kuharibu na kuteketeza, kupanda na kujenga. Leo katika jina la Yesu Kristo, najenga madhabahu mapya juu ya maisha yangu. Najenga madhabahu ya ushindi juu ya maisha ya toa, madhabahu ya afya njema, madhabahu ya biashara, madhabahu ya utajiri. Najenga nikika ulinzi wa damu ya mwanakondoo, nikika ulinzi. Maana watu hawa ni chombo kipya kikali chenye meno. Watavunja milima, watafikisha vilima, zitakuwa kama makapi. Watu hawa ndio mwamba ambaye kala Bwana limejengwa, na malango ya kuzimu hayatawafikia. Leo najenga, enyi malango ya magonjwa na wavunja, enyi malango ya ufukara na wapasua, enyi malango ya kushindwa na wapasua, enyi malango ya aibu na ivunja. Maana imeandikwa, umeweka jiwe la pembeni juu ya Sayuni, na yoyote atakayeliamini hatapata aibu. Leo kwa damu ya mwanakondoo najenga biashara zao, najenga utajiri wao, najenga kazi zao, najenga afya yao, najenga huduma zao, najenga nyumba zao, nazijenga kwa damu ya mwanakondoo. Yule babu ukoo anaizuia na kukamata na kuvunjilia mbali na kupasulia mbali. Imeandikwa, usioche mwanamke mchawi akaishi. Imeandikwa, thou shall not suffer to let a witch live. Imeandikwa, pasipatikane kwetu mchawi, pasipatikane mlozi, ama yule arogae kwa kupiga mafundo, aliyetengeneza mafundo, adui wa wana wa Mungu, na kukamata. Anaizuia tusijenge madhabahu mapya, na kukamata na kufyekelea mbali. Umeangamia, umeanguka ewe Babeli, mkuu wa makahaba na mwingi wa machukizo wa nchi, na kuangusha kama ukuta wa Yeriko, na kuangusha kama mnara wa Babeli. Aliyezuia watu hawa wasijengwe kwa damu ya mwanakondoo, na kufyeka na kuvunja na kuharibu. Maana lile jua lenye kuponya kwenye mbao lake limekwisha kuzuka, nasi tunawakanyaga ovu, wanakuwa kama wavumbi chini ya miguu, na wakanyaga waganga, wakala wa kuzimu, miri wa kuzimu, na wafyekelia mbali na wavunjilia mbali. Tukijenga madhabahu ya damu ya mwanakondoo, tukijenga ukuta wa shaba. Maana imeandikwa, kwa mkono Zerubabeli atajenga msingi, na kwa mkono wake atajenga ukuta. Kwa damu ya mwanakondoo ndivyo atakavyojua ya kwamba Baba umetutuma. Sisi ndio wana wa damu, tunavunja kazi za ibilisi. Sisi ndio wana wa damu, tunajenga madhabahu mapya, madhabahu ya ushindi. Tunayajenga na zile taa saba zinazunguka kutulinda sisi. Maana imeandikwa, malaika wako hufanya matua kuwalinda wale wamchao. Leo naachilia malaika ulinzi, walinde watu hawa, walinde biashara zao, walinde waingiapo, walinde watokapo. Maana imeandikwa, anilindaye halali, anayenilinda asinzie, anayetulinda halali wala asinzie. Mkuu wa Israeli hatawacha mguu wetu usongezwe. Mahali tutakapokanyaga tutapamiliki. Anayezuia tusimiliki gari na kufyeka, anayezuia asimiliki biashara na kupasua, anayezuia asimiliki ndoa na kuvunjilia mbali na kupasulia mbali.
pasuka, pasuka kwa damu ya mwanakondoo. Unanilinda Baba ulali, unanilinda Baba usinzie, unanilinda niingiapo, unanilinda nitokapo kwa damu ya mwanakondoo. Tena umebariki kazi ya mikono yangu, wameanza biashara, wamekuja wamekula biashara, leo na watafuna, wakuliwa ataliwa, adui zake atafungwa, aliyekuja kumteka nyara atatekwa, kila wai kwa upanga atakufa kwa upanga na wakamata, aliyeleta upanga juu watu wao, upanga wa ufukara na wakamata, aliyepeleka jina lake kuzimu na mkamata na mfunjilia mbali. Pasuka, achia, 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 achia. Inukeni, inukeni enyi malango ya milele, inukeni enyi malango ya kuzimu, inukeni na wakamata kwenye anga, wakuu na wakamata, wakuu wa bahari na wakamata, inukeni. Sisi ndo ufalme, tupate kuingia na nyota zetu, tupate kumiliki, tupate kumiliki, maana Bwana amesema kwa damu ya mwanakondoo, mahali tunapokanyaga na wayo miguu yetu tutapamiliki, na Mungu hatatupungukia wala hatatuacha. Hatutapungukiwa kwenye ndoa, hatutapungukiwa kwenye maisha, hatutapungukiwa. Yeye ndio taa ya miguu yetu, yeye ndio mwanga wa njia zetu. In Jesus name. Hakuna mapoza tena, mapoza magonjwa, hakuna mapoza kama yale mapoza yaliyo kwenye mto Yeriko, hakuna mapoza ya kushindwa. Nakataa, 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 nakataa. Hakuna uchawi juu ya Yakobo, hakuna uganga juu ya Israeli. Waganga wote ukoo na wafikilia mbali na wavunjilia mbali. Achia, achia, achia. Napigana nao na wakamata kwenye bahari na wakamata, na vunja malango zote za kuzimu na zisomba na maji iliyojaa ghadhabu ya Bwana kwa damu ya mwanakondoo. Imeandikwa Yezebeli atawekwa kwenye kitanda cha machungu. Yule mchawi aliyeshika biashara ya watu hawa, yule mchawi aliyeshika biashara ya feti, aliyeshika maisha ya jaka na kukamata na kuweka kwenye kitanda cha uchungu, na wakala wako na waingiza kwenye tundu lisilo na kina. Shuka kuzimu ngali hai na kufikilia mbali na kuvunjilia mbali, nikikuapisha. Achia, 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 achia nyota, achia kazi aliyekuja kuina biashara na kukamata. Kwetu Mungu ni Mungu wa kuokoa, na njia za kutoka mautini ziko naye. Achia, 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 achia kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. Nataka sasa tuweke sheria kwenye ulimwengu roho. Kila siku tutakuwa tunaweka sheria. Yoyote atakayepeleka jina lako kuzimu, ama chochote ambacho kinakuhusu wewe, ama chochote ambacho wewe umehusika, avunjike vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo. Akipeleka vazi, avunjike. Akipeleka jina, avunjike. Akipeleka sijui wayo wa miguu, avunjike. Akipeleka kivuli, apasuke vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo. Aharibike, aibike na kutahayarika kwa damu ya mwanakondoo. Anayeshindana nawe, aliyeweka hasira juu yako, ataibika na kutahirika. Anayeshindana na wewe atakuwa sio kitu tena. Imeandikwa watenda mabaya na watesi wako walipokaribia kukula nyama walijikwaa. Imeandikwa karama zao zitakuwa kitanzi kwenye shingo yao kwa damu ya mwanakondoo. Tutawasonga visigino. Tunaweka sheria sasa, tunaweka sheria. Mpanda farasi ameanguka, mwendeshaji ameanguka kwa damu ya mwanakondoo. Kafarasi amepigwa na hofu na mpanda farasi amekuwa wazimu. Leo kwa damu ya mwanakondoo tunavaa mamlaka sasa. Unaombaje sasa? Sema navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo, navaa mamlaka kwa damu ya Yesu. Yoyote atakayepeleka jina langu kuzimu, ama chochote ambacho kinanihusu mimi, naweka sheria na muhuri wa damu ya mwanakondoo. Apasuke vipande vipande, avunjike vipande vipande, aharibike kwa damu ya mwanakondoo. Aibike na kutayarika, aweke kwenye njia ya utelezi kwa damu ya mwanakondoo. Na malaika wa Mungu akimfuata kwa upinde, ageuze akuwe kama makapi, aibishwe kwa damu ya mwanakondoo, akuwe chombo cha kufadhaisha, akuwe chombo cha aibu. In Jesus name. Anza sasa, unaikaje sheria sasa? Sema navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo, navaa mamlaka kwa damu ya Yesu. Yoyote atakayepeleka jina langu kuzimu, naamuru kwa damu ya mwanakondoo, ama chochote ambacho kinanihusu mimi, naamuru, naweka sheria, nikiweka muhuri wa damu ya mwanakondoo. Avunjike, apasuke, aibike, akuwe sio kitu tena, akuwe kama makapi kwa damu ya mwanakondoo. Kila wae kwa upanga atakufa kwa upanga, in Jesus name, na uwezo wa Mungu aliye hai. Anza kuweka sheria sasa, anza kuweka sheria. Na shusha mwisho wa kuzimu angali hai. Vazi la aibu liwapate kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo, in Jesus. Yoyote atakayepeleka majina yangu kuzimu, na weka sheria, apigwe na upinde wa Bwana, apigwe na malaika wa Mungu, avunjike, aibike kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Mungu kwa damu ya mwanakondoo.
na uwezo wa Mungu aliye. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishi milele. Napa mamlaka tena kwa damu ya mwana kondoo, napa mamlaka kwa damu ya Yesu, napa mamlaka yoyote atakapeleka jina langu ama jina la mke wangu na familia yake, yoyote atakapeleka chochote ambacho kinahusu watu ama jina ama nguo ama vazi ama chochote atakachopeleka, yule mshtaki akipeleka nguo, na aweka sheria kwenye ulimwengu roho, aibike, atayarike, avunjike vipande vipande, ashuke pande za mwisho za kuzimu, na washusha ule mshtaki wa Mungu, na amshusha, amepeleka vazi, apasuke, na weka sheria, nikiweka muhuri wa damu ya mwanakondoo, aungue kwa moto wa damu ya mwanakondoo. Malaika wa Bwana ampige, malaika aliyempiga Herode akaliwa na chango, Herode akafa, apige huyo mchawi anayepeleka jina, apigwe kwa damu ya mwanakondoo, avunjike vipande vipande, aharibike, atayarike na kuaibika kwa damu ya mwanakondoo. Zile karama zake zimkamate shingo, zimnyonge, ili nguvu yake imgeukie, impasue, imvunje, imharibu kwa damu ya mwanakondoo. Lakini sisi tutanawiri kwa damu ya mwanakondoo. Sisi tutanawiri kama mierezi ya Lebanoni kwa damu ya mwanakondoo. In Jesus name, kwa damu ya Yesu, vunja kamba zao, haribu silaha zao, teketeza kwa damu ya mwanakondoo. Akipeleka jina, avunjike vipande kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. Weka sheria sasa, weka sheria, akipeleka jina avunjike, akipeleka vazi avunjike, akipeleka biashara apasuke, akipeleka mke wako apasuke, akipeleka vazi apasuke kwa damu ya mwanakondoo. Atayarike na kuaibika, aweke kwenye njia ya utelezi, ageuzwe, akuwe kama makapi kwa damu ya mwanakondoo. Kwa damu ya Yesu imeandikwa, mkosi kuzijua hila zao, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo. Kwa damu ya Yesu imeandikwa, njooni kwangu nyote mliolemewa na mzigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kutoka kwangu, kwa kuwa mimi ni mnyenyekevu wa moyo na mpole, kwa damu ya mwanakondoo, nanyi mtapata raha nafsi zenu, kwa kuwa nira zangu ni nyepesi na mzigo wangu ni laini. Kwa damu ya mwanakondoo, kwa kuwa nira zangu ni laini na mzigo wangu ni nyepesi. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, nachukua mamlaka tena kwa damu ya mwanakondoo. Nachukua mamlaka, kama kuna madhabahu yamesalia na yakamata, kama kuna kafara zimesalia na zikamata, kafara kwenye madhabahu, kafara juu ya madhabahu, kafara chini ya madhabahu na zikamata. Kama kuna damu ya kuzimu inaonena mabaya juu ya watu na ikamata, kwenye na ikamata, kwenye inchi na ikamata. Kama kuna mchawi amejificha asifikwe, na mkamata, na mkusanya aliyejificha kwenye miamba ya kuzimu, na mkusanya, na watuma malaika wakusanya, aliyepeleka jina akusanyike leo, na wakamata, na wafyekelia mbali, na wavunjilia mbali wakuu na wakuu wao, na wakamata roho za watu zilizokufa kuzimu na zikamata, roho za watu ambazo zinatumika kuroga watu na zikamata, roho za waganga, majeshi ya wafu na wakamata, majeshi ya pepo baya na wakamata, wakitengo cha juu ama wakitengo cha chini ama Adamu wametumika kutesa watu na wakamata, na wafyeka na moto lao, na wapasua, na achia moto na ikamata Afrika, na achia moto na ikamata Tanzania, na achia moto na ikamata Kenya, na achia moto waliochukulia misukule, na achia roho za watu kwenye masanduku za kiganga, na achilia roho za watu kwenye makaburi za kichawi, na achilia roho kwa damu ya mwanakondoo. Aliyeshika mali ya toa na amuru avunjike vipande, watu walioshikwa kwenye majeneza waachiwe, watu walioshikwa kwenye hospitali waachiwe kwa damu ya mwanakondoo. Napiga kamba za wenye kamba, na vunja uvuli za wenye uvuli, napiga magamba za wenye magamba. Achia. Umeaibika, umetaharika na kufanya kuwa chombo cha kufedhesha, ewe mganga ibilisi na wakala wako, na kukanyaga na kugeuza, unakuwa kama makapi. Na geuza mateko magonjwa juu ya watu hawa, na geuza mateko kufunga juu ya watu hawa, na geuza, maana Mungu ni roho, na palipo roho wa Mungu pana uhuru. Leo natangaza uhuru juu ya maisha yangu, natangaza uhuru juu ya watu hawa kwa damu ya mwanakondoo. Yoyote atakayekuja kumshika, amnasi chini, na mkamata, na mvunja shingo lake. Kila aonywaye mara mingi anashupava shingo yake itavunjwa na dawa haitapatikana. Ewe mganga uliyejipanga kupigana na Jack, ewe mganga uliyepanga kupigana na watu na kukamata, na vunja shingo yako. Kufa na ukufe leo, vunjika na uvunjike, dondoka na udondoke leo, na kuaibisha na kutayarisha leo. Naweka ukuta wa moto juu ya watu hawa, naweka ukuta wa ushindi juu ya watu hawa, na watapisha vitu vilivyoingizwa kwenye system zao, na zitoa
nazinyofua. Roho za magonjwa nazinyofua. Ile mitego ya fukara na inyofua. Yezebeli na kuweka kwenye kitanda cha machungu. Ewe mganga, ungua na moto damu mwanakondoo. Na achilia radi kwenye mingoro. Achia. Neka ukuta wa shaba juu ya watu hawa. Neka ulinzi wa damu mwanakondoo. Hakuna atakaye wagusa, hakuna atakaye wasongea kwa damu mwanakondoo. Akipeleka jina ageuze akuwe kama makapi, na wafanya wanakuwa kama kinyesi kwenye uso wa nchi, na wafanya wanakuwa kama sakafu la kusagia ngano, na wafanya wanakuwa kama sakafu la kusagia chuma, na wakanyaga, maana nimepatiwa kwato za chuma, nitapiga mataifa mengi. Ewe kwa damu mwanakondoo, mganga na mzee, umeaibika na kutahayarika. Leo natangaza huru juu ya maisha yangu, natangaza huru juu ya maisha ya watu hawa. Mungu ni roho, na palipo roho wake pana uhuru. Roho ya magonjwa vunjika, roho za kutoka kuzimu naziteketeza, roho za kutoka kwenye bahari nazivunja, roho kwenye mapango nazipasua, mishale inayerushwa kwenye anga na ivunja, na piga leo, napiga kwa damu mwanakondoo anayezuia baraka zake. Basuka kwa damu mwanakondoo, na mtuma malaika Mikaeli apigane na wakuu wa anga, awafekele mbali, awavunjile mbali. Waachie majibu yao, waachie kazi zao, waachie kwa damu mwanakondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. Tumomba haya machache kwa kuamini. Amen. Let your will be done in Jesus name.